Hii ndio ile laptop nilikuwa nakwambia kuhusu, ambayo ni 2-in-1, unaweza ukaitumia kama tablet na ukaitumia kama laptop pia. Ni Lenovo ThinkPad x360 Convertible 2-in-1 Yoga 380. Hii laptop ni touchscreen na ni Intel Core i5, iko na 8GB RAM na 512GBSSD. Processor speed yake ni 1.8 GHz na iko na 8 CPUs, kumaanisha ni powerful kweli kweli. Hii laptop ni 14-inch na iko na full HD display na HD webcam. Unapata ports kadhaa kwa hii laptop. Utapata kuna HDMI port, kuna port mbili za USB, kuna pia type C port. Kisha unaweza ukaweka SIM card kwa hii laptop, ukaweza ku connect internet nayo. Kisha kuna port pia ya kuweka naniyo SD card, ya. Alafu inakuja pia na pen ya drawing. So unaweza ukatumia hiyo kalamu wakati unataka kuandika note, ya. So ina mambo mengi hii laptop. Laptop yenyewe ni slim vizuri, hata ukiangalia ni very slim, ni portable, na ni laptop ambayo mimi naweza nikashauri kama unatafuta kitu chako kikali kweli, hii laptop itakufaa. Nauza kwa shilingi 43,000 only hapa Yes Gadget Kenya. Karibuni.